mifumo katika ecosystem ya Pi kwa ishua kwamba ndani ya hii ecosystem mtajipatia wateja wakina Kasonzo hawana magari Tanzania. Utajipatia wakina Bogasti ambao kikweli hawana nyumba, wanahitaji makampuni ya ujenzi. Lakini hii pesa yangu ina nguvu, itakuwa na uwezo wa kufanya chochote ambacho nyinyi mnakitaka. Kwa mantiki hiyo, makampuni mengi duniani, hakuna kampuni yoyote duniani kubwa ambayo ni giant company haina connection na Pi kwa muda huu tunaozungumza. Kwa mantiki hiyo, tumesoma shuleni, tumesema kwamba supply and demand. Pi itakuwa na demand kubwa ukilinganisha na uhalisia wa upeo wa macho yetu. Kitu kingine, point ambayo nilimuona kiongozi Stephen amezungumza kwamba yeye anaweza kujiona kwenye dashboard yake ana mapai mengi sana. Anaona kwenye variable balance pengine ana pai 200 au 300. It's not the case. Kwa team wanafanya wanatumia, wametengeneza mikakati ya kuhakikisha pai inakuwa scarcity. Pai inakuwa chache kwenye mzunguko. Na ndio maana sio bilioni 100 zote zimeingia kwenye mzunguko, sio kweli. Angalia kitu kimoja. Tunafanya kutransfer. Cha kwanza tuna lock. Ukilock pale tayari kuna watu washakosea tayari. Watu kibao washapiga miaka mitatu. 100%. Hiyo ngoma tayari imeshahesabika kwamba hii ngoma itasababisha nini? Uhaba. Haya. Baada ya hapo zikihama kule, kuna wachache ambao zimeshahama na zimeingia pale, lakini kuna kulock pia pale tena. Lock yake ikoje? Ikiwa na promise kwamba itaongeza boosting of mining. Na kwa sababu watu wana interest kusanya pai nyingi zaidi, manake wengi watajikuta tena wataloki tena kwa miaka hadi mitatu minne, hadi mitano huko wasijue. Hiyo pia itasababisha upungufu wa pai katika mzunguko. Namba tatu. Nimesoma sehemu ambapo ndani ya ile blockchain kwenye ile developer, pai developer kule. Mkakati wa pai itakapoingia open mainnet itakuwa na limiti ya matumizi. Sio tu nikiamua naweza nikachukua pesa zangu 100 nikachange zikawa hela. No, who told you? Pi itakuwa hivi. Katika available balance ulionayo, utatumia pi 100% kwa mwaka mmoja. 100% kwa mwaka mmoja. Sasa hebu ujiulize. Kumekuwa na shuhuda nyingi, watu zimehama pi hadi 3, 4, 10, 7. Haya, mtu ameloki 90%, mtu ana pi 10. Haya. Anapata ngapi? 10% ya pai 10. Ni ngapi? Kama soni moja huko. Hiyo moja unaambiwa utakula 100% kwa mwaka. Kwa kuna watu wengi wanaweza wakawa wana mawazo kwamba pai ikifunguliwa haki ya Mungu nitabadilisha. No, you can't do so. Kwa sababu hata wao wenyewe wana uwezo, wanajua namna ya kulinda mradi. Kwa sababu moja purpose ya pai sio ku exchange pai kuwa pesa zingine kama ambavyo ilivyo, ijapokuwa na yenyewe itakuwa ni sehemu ya kusupplement mradi hasa hapa mwanzoni. Lakini for the future, tunakozidi kwenda mbele, kadiri pai inavyozidi kuintegrate katika mifumo ya real world applications, kwa maana huduma na bidhaa zitapatikana kwa urahisi sana kupitia pai, watu watasahau wenyewe automatically kubadilisha pai kwa nini? Kwa pesa. Ndio maana hata kwenye hii Pi Today ya juzi umemsikia Dr. Nicholson anasema kwamba tuko bize na tuko kwenye harakati za kuintegrate Pi with real world applications. Akataja hadi pia makampuni ya usafirishaji duniani. Unazungumzia masuala ya DHL si na nini, yote yatakuwa ndani ya mfumo wa Pi. Sasa uniambie, itafika kipindi wewe kila unachokitaka utakipata kwa Pi. How you are going to feel to exchange Pi to be money? Hicho ndio ambacho pengine kuna watu wengi wanakuwa wanawaza kwamba pai inawezekana isifanikiwe kwa sababu inakuwaje kuwaje watu waweze kuwa na control ya kubadilisha mapesa yote au wakaa nayo. No, pai will be a utility. Maana yake whenever you feel hungry you exchange a little, you feed. Ukijisikia kununua gari, you exchange, na siku exchange, you just buy. Yani unaingia kwenye application, unaenda kubuy, inafika. Kwa hiyo inaweza kwenda hadi $1 million, even more than $1 million. Hiyo ndio mjue, kwa sababu demand yake ni kubwa sana sana. Na sio tu huko nje, nikuambie tu hata hapa ya ndani.
Juzi nilikuwa naongea na mtu moja ananipa testimony kwamba mke wake amekwenda benki amevaa t-shirt ya pai. Amefika pale NMB pale. Wakati anamalizia huduma, manager akamuita kwenye chumba chake, akamuliza, "Mama, unaijua hiyo uliyoivaa?" Akasema, "Hii kuna mdogo wangu na mme wangu ndo wana maini, lakini mimi si." Abogasti, bado unajibu swali langu? Nishamaliza huku na kusupplement tu vitu. Sasa mimi sija nani, yani nilikuwa nataka kujua kwamba kwa sababu tukiwa na hatuna time limit muda mrefu na ninafikiri ulinisikia. Yes, kwa mantiki hiyo ni kwamba namalizia point yangu afu na nitaishia hapo. Akamwambia kwamba hii kitu ni kubwa na hapa tulipo tayari hadi BOT wameshatupa kila kitu. Tunachosubiri tu kwamba pai izinduliwe ili na sisi tuweze kuintegrate mifumo yetu na kuanza kutumia hapa nchini. Kwa hiyo naomba niishi hapa, nimekuonyesha kwamba ukubwa wa hichi kitu haiwezi kuwa dola 0.03 afu ikanua Tesla. Ni ngumu. Asante. Yeah, perfect. Yeah, umeongea vizuri sana Bogasti, umeongea vizuri sana hususan mimi kwenye upande wa nalini nimekuelewa vizuri mno. Kwenye upande wa ile nini nini gas fee au transaction fee nimekuelewa vizuri mno, na ndo kitu ambacho huwa tunataka watu huu tuelewe vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapokuwa tunachokonoa mada ya kiasi fulani, ujue watu kuna kitu wanataka wafahamu, sio kwamba wanakuwa labda wanadisi, wanataka wajue ili sote tuwe na mfumo wa kuelewa kwa mazingira aina moja. Yeah, nadhani Lumora basi tunaweza kawa naendelea japo nimetengeza interruption. Lumora, unaweza kaendelea. Yeah, asante na shukuru. Japo ningetamani pia watu wasikilizaji wengine kama watakuwa na maswali waweze kublink mic zao ili najaribu kuscroll hapa kama kuna mtu ana blink mic anaweza kuwa na swali anaweza kuuliza, ingawa ni muombe Abogasti kitu kimoja. Ndiyo. Amesema msingi hapo kwamba BOT huyo mama alienda wapi benki ameona na staff wa benki akamwambia hiyo kitu ni kubwa sana na BOT wameshatupa kila kitu, wanasubiria tu hiyo pai itakapokuwa kwenye open mainnet, itakapoingia kwenye mainnet wao watalink na wenyewe mifumo yao ya kibenki wataintegrate. Nafikiri BOT ina utaratibu wake wa kutoa taarifa zinazohusu mifumo ya fedha. Sawa, kwa hiyo si sawa kuisemea BOT haliakuwa wajatoa taarifa wao wenyewe na kusema tu kuna mtu benki, kwa sababu labda yuko benki ni staff tu wa benki anaweza kaa na taarifa ya BOT ambayo BOT bado hajaitoa taarifa hiyo kwa umma. Kwa nadhani tunapozungumza yes tusiwe na sawa. Sasa hamna shida. Tunaweka na tusawa kidogo. Asante sana, habari za jioni wapendwa. Nzuri kiongozi. Rabi, salama. Kama nasikika vizuri? Uko vyema sana kiongozi. Asante sana. Kwanza niwapongeze kwa kuleta mada hii mezani. Na Mr. Mola, nipongeze pia kwa namna unavyowaza kuona mambo. Lakini pia ni wapongeze wachangiaji wote walio kwisha pita. Kiwemo huyu ambaye amemalizia sasa hivi ndugu Abogast. Kazungumza vizuri sana. Mimi ninaomba nisiulize swali kwa sababu hapa Lumola anasema kama kuna wachangiaji wenye maswali. Naomba nisiulize swali na kama alikuwa ametoa nafasi kwa ajili ya maswali basi mimi nizime mic. Wengine waendelee, lakini kama ananipa nafasi basi na mimi ndio kama endelea tu mzee. Asante sana Mr. Lumola anaungana na watu wengi sana mashuhuri katika uga wa cryptocurrency na blockchain ambao bado hawashadadi kabisa juu ya hii GCV. Si licha tu ya kwamba hii GCV inakataliwa, lakini ziko sababu nyingi. Lakini kwa sababu mada inahusu kwamba hii GCV haiwezi kafikika, basi ni mimi mchanganye Lumola na watu kama
Liu Ming, mwana blogger wa teknolojia maarufu kutoka China, na yeye ambaye anapinga kabisa, lakini kuna mtu kama Chen Li ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya blockchain, naye anapinga kabisa kwamba eBay haiwezekani. Lakini kuna mtu anaitwa Li Jia, ni mtangazaji maarufu, ni YouTuber huyu, naye anasema kwamba hii GCV haiwezi kufikika. Zuli ni mwandishi maarufu wa mitandao ya kijamii kuhusu sarafu za kidijitali, anasema GCV ya Pi anayo wasiwasi mkubwa sana kwa sababu haiwezi kufikika. Huko ni nje ugaibuni, lakini Tanzania tuna watu kama Lina Msomi, mwana blogger wa teknolojia, anaamini kuwa bei ya GCV haiwezi kufikiwa na matumaini hayo tulionayo sisi ni ya bure. Kaka, samani kidogo. Mm-hmm. Abogasti, naomba ongezima maiki yako. Kuna echoes zinakuja ili mzungumzaji huyu apate nani nzuri, flow nzuri. Yeah, asante sana. Kuna mtu anaitwa Rashid Kijazi, ni mwana uchumi huyu, anaona kuwa bei hii ni nadharia tu, na hivyo community ya Pi ulimwenguni inadanganya. Mona, kuna watu wengi. Kuna Lubo na Fide, anajulikana katika jamii Pi Network, ameeleza kuwa bei ya GCV ya $314,159 ni isiyowezekana kutokana na hali ya sasa ya soko na wingi wa sarafu za Pi jinsi zilivyo. Naomba niwataje kwa uchache tu, niishie hapo kisha nitoe hoja yangu mimi na mimi nielekee upande upi. Kama alivyosema mtangulizi wa mwisho, mtoa hoja wa mwisho Mr. Abogast, na mimi ninaungana naye, ninampongeza sana, na mimi mawazo yangu yanaenda huko huko. Sababu ni ipi? Kwanza ni historia. Sababu ya kwanza mimi nitatumia sababu ya historia, lakini pili nitatumia sababu ya imani. Halafu tatu nitatumia sababu ya elimu. Sababu hizi tatu zitanisaidia mimi kuchagiza na kudadavua hoja yangu na kuonesha msimamo wangu. Mosi, historia. Historia inasema kwamba dunia ni jamii ambayo ni ya watu wanaopita kwenye mambo mengi mazuri na mabaya, tangu kuzaliwa kwa viumbe hadi kupotea katika dunia hiyo. Na katika mchakato huo vipo vitu vingi vinafanyika ili kuleta nafuu ya viumbe hivyo kwa wakati huo. Hapa nitaomba nizungumzie elimu au maandiko yaliyopatikana katika kitabu cha Ellen G. White. Huyu ni mwanzilishi mwenza wa imani za kisabato. Mimi sio msabato tafadhali, lakini natumia tu hiki kitabu. Huyu mama ameandika kitabu kinachoitwa Wazee na Unabii. Ndani ya kile kitabu anawazungumzia wazee ambao Mungu alishusha unabii kwao, na huo unabii ukatimia kwa msaada wa Roho wa Mungu. Hawa watu waliitekeleza azia ya Mungu. Naomba nisiwazungumze wote, lakini kwa kutaja taja tu, Musa, Yusufu, Nuhu, wapo wengi. Lakini mzungumzie tu Nuhu na ujenzi wa safina. Nuhu wakati anajenga safina, Mungu anamwambia kwa ninataka kugharikisha hii dunia kwa sababu wanadamu wake wamechecheta, wamenifika hapa, sihitaji kuwaona ila nahitaji dunia nyingine. Sasa hii dunia nyingine nataka wewe uwe lami, wewe uwe daraja kutoka kwenye hii dunia sasa kuelekea huko. Nataka wewe ujenge safina. Halafu hiyo safina wakati unaijenga unawaambia wanaotaka waache matendo yao mabaya, wanaoendelea waendelee, lakini mwisho wa siku nitatekeleza mission yangu kupitia wewe. Nuhu ni mtoto anayetoka kwa kina Metusela na kina Enoki, mtoto aliyelelewa katika maadili ya kimungu. Mungu akamua pekee wanafaa kati ya kizazi kilichoharibika. Miaka 120 mwamba anajenga safina. Watu wanamshangaa na kumcheka, wanamwambia no, hakuna unachokifanya, hakuna mvua. Ikumbukwe
kabla ya safina, hakuna nomino mvua, hakuna nomino safina, hakuna meli. Lakini leo hii dunia imezagawa na maarifa ya ujenzi wa merikebu, maboti, hivi vivuko, ferries, vyote hivi. Origin yake ni kutoka kwenye mazungumzo ambayo Mungu alisema na mzee Nuhu. Mwisho wa siku, miaka na 120 katimia, mwamba kaachia mvua, siku 40 mvua ikanyesha. Watu wote wakapotea, wakabaki wale Mungu leo wakusudia wawe sasa ndo waende kwenye jamii nyingine. Sasa kule nyuma wale waliopotea wapo waliokuwa hawaamini. Huko ndiko nakotaka nidokoe tu kidogo nikilete hapa, nikiassociate na haya maisha tulionayo leo. Baada ya kusema hivyo, nafikiri kidogo utakumechukua, nitakapokuja kuhusisha maarifa huku, utanisaidia wewe mwenyewe. Baada ya mzee Nuhu kuona mvua imekata, akashuka chini akajenga madhabahu pale. Hakika Mungu akashuka akaweka agano, akasema kuanzia sasa naweka upinde kama ishara ya kwamba sitagharikisha tena kizazi hiki kwa mvua. Lakini mpaka leo mvua ipo. Ambao walikuwa wanakataa miamba ya kule nyuma kwamba mvua wapi wewe, tumekuwa toka huko totoni mvua hatuijui. Mvua ni nini? By the way, tunakula nini? Hakitu tunakosa. Lakini ilipotokea, ndipo ilipoeleweka na maarifa yakajengwa kuanzia pale. Sasa kabla sijapoteza point hapa, naishia kumzungumzia Nuhu katika kitabu hichi cha wazee na unabii cha Ellen G. White. Naishia hapa kumzungumzia huyu mzee peke yake. Sitaki nimguse Yusufu, nimguse Musa na wazee wengine. Utaenda kusoma kwa faida yako mwenyewe. Leo hii Rumola na wataalamu wengine wa blockchain wengi hamkubali wale nilio watanguliza kuwasema kutokea China, Uingereza na wapi na hapa Tanzania. Mpo wengi sana. Unajenga hoja Rumola kwamba ikiwa GCV ni 14,314,159, kwa nini transaction fee inakuwa ni gali kiasi hiki? Ili jambo Abogast alishalizungumzia na mimi nilizungumzie tu kwamba haujapita hata muda Stellar Wallet wametoa dokezo wakisema kwamba the transaction fee is going to be fixed. Na tunafahamu Stellar Consensus Protocol ndio wameingia makubaliano na Pi Kotim kwa ajili ya kufanya ubia ili sarafu hii ingie katika mazingira haya. Tunafahamu Stellar Consensus Protocol iko chini ya mwandamizi ambaye ni mbobezi na mtaalamu mkubwa tu wa masuala ya protocols kutoka pale Stanford University, ambapo na huyu mwamba ndo anapochimbukia. Sasa kama hili hujalisikia, ni lazima ujenge hoja katika mazingira haya. Jambo la pili ninaomba nizungumzie elimu. Elimu tulionayo kuhusiana na blockchain. Mimi ninamshukuru Mungu blockchain nimeijua kupitia Pi. Na watu wengi sana wanasema kwamba nini ninyi ni newbies. Yes, ninakubali, lakini ni newbie ambaye nimetoka kwenye ni product ya Pi. Before Pi mimi sikuwa najua blockchain cryptocurrency ni nini, lakini after starting mining ndipo nikaanza mimi mwenyewe kuwa na kiu ya kujua what is blockchain. Bahati nzuri ni kwamba ukisoma white paper ya Pi huwezi kutoka empty. White paper ya Pi ya 18, ya 21, versions zote hizi zinakupa uelekeo mzuri sana wa kujua urejelee kipi, ni nini ufanye. Amemtaja Bitcoin vizuri, vizuri sana. Bila kurejelea na kurudia kauli ambazo amezitoa Abogast, na mimi nakili kabisa mzee Nico anaeleza kabisa kwamba nilikuwepo hata kabla ya Bitcoin, na nilikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kufanya miamala, wa kwanza kabisa kufanya miamala. Taarifa za domain kuanzishwa mwaka 2003 tunazo, na taarifa zitawekwa yumkini pale, utazipitia utaona. Lakini Rumola na wengine wote ambao hamuamini,
wewe Sajefu, kuna mwamba mmoja mkurugenzi wa Milk Company Limited Ecosystem, Mr. nani huyu mjamaa wa Kigoma huyu, wote hao hamuamini kwamba pai coin inaweza ikaja katika haya mazingira na bei hii. Lakini ninaomba tuondoe tashwishi kwa kusema. Naomba samani kidogo. Pasco, naomba uzime mic yako. Pasco tena. Pasco naona amewasha mic hapa. Ah, amewasha bahati mbaya. Bob wewe. Endelea, nimesha mute, endelea. Endelea kaka. Naona hayupo, naona alikuwa anaongea vizuri, huyu nani Pi Coin. Sasa atakuwa ametoka au network kwake. Hayupo. Hata mimi simuoni hapa. Hayupo. Tutafuta mchangaji mwingine akija atamalizia. Mwingine jamani, refresh watu kwanza, Kasonso, refresh watu wanaoingia sasa hivi waweze kujua tuna mada gani, alafu turuhusu mchangiaji mwingine akirudi Pi Coin atamalizia mchango wake. Jamani, mwenye mchango mwingine ambao anaonekana na utaalamu wake iko vizuri, unaweza kukaribishwa ukaongea kuitetea hiyo nini, hiyo GCV. Kama kuna mtu yeyote, watu wanaongea vitu ambavyo vimeshiba, viko vizuri of course. Sasa kama kuna mtu mwingine ambaye anaitetea, anatetea kwa hoja ambayo kweli imeshiba, kama wengine wakina Bogasti Pi Coin wameongea vyema, na hii ni habari njema ya kupashana, yani kiurahisi zaidi watu kuelewa. Hata kama mtu naulizwa, basi kuna namna fulani ya kujibu inavyotakiwa, maana kuna baadhi ya wengine kidogo inakuwa ngumu kujisomea. Sasa mada kama hizi hapa, unapata kitu cha kumjibu hata mtu mwingine ambao unakuwa unaongea naye, maana yake tayari unakuwa umepata taarifa sahihi kupitia mijadala kama hii hapa. Kidogo unakuwa na elimu kiasi fulani ambayo umeipata, ndio umuhimu wa hii mijadala. Yeah, kama kuna mtu mwingine ambaye anataka kuongea kuchangia mada kulingana na topic yetu ya leo. Halo. Yeah, karibu Yusufu Mpogo. Karibu. Na natangulia kuwasalimia kwanza wote wana blockchain. Mimi nadhani kwenye hii swala la kuzungumzia dola la kitatu kwenye hii Pi, kama utakuwa ni una hiyo app ya Pi, sawa, ingia kwenye blockchain. Kuna video kabisa inaonyesha, ukiingia kule ndani kabisa wameiandika kabisa price ya hiyo Pi Coin moja ni sawa sana dola la kitatu na 14,000, ingawa wao wenyewe Pipo team hawaisemei hiyo. Unajua huu mradi una siri kubwa sana, kama mlikuwa mjui, hii ni vita ya kiuchumi kabisa kwenye hii Pi. Sawa, sitetei sana. Lakini kwa uhalisia ni vita kubwa sana ya kiuchumi kama unaifuatilia. Na hata huyu Nicholas, yeye ni yupo tu, lakini kwa uhalisia kuna watu nyuma yake ambao ni wakubwa na wana uwezo mkubwa sana. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nataka tu nikwambie, au mtu yeyote ambaye anaikataa hii dola la kitatu aingie kwenye blockchain ya Pi, ipo mule ndani kabisa, imeandikwa. Coin moja ni sawa sana dola la kitatu na 14,000. Imeandikwa kabisa. Ingawa wao wenyewe Pi Core team bado hawajitangaza direct. Kwa hiyo yani hiyo ni reference tu kwamba aingie kwenye blockchain ataikuta kule. Inatosha. Sasa nani Yusufu? Kwenye kipengele gani? Yusufu, kabla ya care, kabla hujaongea chochote, unaposema kuna watu wako nyuma ya Dr. Nicholas wakubwa sana. Unaweza kuwataja kina nani?
Yani ni kwamba kwenye hizi kampuni kubwa kubwa ambazo unazifahamu, kwa sababu narudia tena kwenye hiyo blockchain, ukiingia ya pai unakuta makampuni mengi. Mfano mdogo kama unaangalia, kuna hizi application ambazo wanazitengeneza hawa ma developer, sawa, ambao wamepata muongozo kupitia blockchain ya, yani kupitia kwa timu wao wenyewe. Ukifuatilia, sawa, unakuta mbule mfano kuna Google, hawa Google yani inavyosoma kwamba yani unajua wanachokifanya kwenye hii pai, yani wanachokifanya wametengeneza system ambayo, sawa, makampuni mengi mengi yani hasa hayo makubwa makubwa, mfano Tesla ipo kabisa ndani mule, Tesla, Amazon zipo, si umeelewa? Yani wao wanatengeneza platform ambayo, sawa, wewe ukitaka bidhaa unakuwa unanunua direct, si umeelewa? Mimi nachoomba kwa mtu ambaye anabisha afuatilie, mfano kuna hii app moja ambayo inaitwa BSM, sawa, ni ya nani hawa, tunasema ilishinda hackathon, lakini hiyo ni ya indi, sawa. Mfano ni sawa sana hii Twiga Commerce ambayo tunaisoma. Ukiingia tu mfano hata hii Twiga Commerce, sawa, ambayo wameitengeneza hapa wa Tanzania, ukifuatilia ile, ukijiregister pale, unaona kabisa kwamba ule muongozo ambao wameufanya. Kwa ufupi, nirudi kwenye swali lako kwamba unataka kujua yani kwamba ni watu gani ambao wako nyuma yake, si unanielewa? Kwa jinsi mfumo wa pai ulivyotengenezwa, huyu Dr. Nicholas hana hela hiyo ya kuweza kuiendesha hiyo. Ile ukubali sikubali, kuna watu ambao wako nyuma yake wana support hiyo, na hasa hizo kampuni ikiwemo Amazon, Tesla na nyingine nyingi zipo mule kibao tu. Fuatilia kwenye blockchain utaziona. Nadhani inatosha. Okay, sawa. Nani Frank, kabla hatujamruhusu Kea aongee, nafikiri moja ya shida kubwa sana ambayo mimi nimekuwa nikipata, kwa bahati mbaya sana, watu ambao wamekuwa watetezi wakubwa sana wa pai hususan kwenye kutetea GCV, wamekuwa kuna muda mwingi sana wanatoa taarifa ambazo ukiwauliza sana wanakuwa hawana majibu, au wanatoa statement ambazo muda mwingi wanashindwa kuziprove. Ndio maana imekuwa inanipa shida sana napokuwa na engage nao. Natamani sisemi muda wote, lakini kuna muda wanajenga hoja, kuna muda wanaongea vitu ambavyo ukisikiliza sana unajikuta hata ukimuuliza ziada. Mfano ndugu yangu hapa anasema kuna watu wako nyuma Dr. Nicholas. Baadaye kutaja, mimi nikategemea atataja majina ya watu kama alivyosema. Baadaye anakuja kujibu, anataja makampuni. Sawa. Lakini huku mwanzo anasema kuna watu wako nyuma ya Dr. Nicholas. Baadaye anataja makampuni. Mimi nafahamu hao makampuni muda mrefu kweli yapo, ndio. Sawa. Sasa ulivyosema kuna watu na ni confuse. Nimekuuliza watu na jibu makampuni. Ninaweza nikamsaidia hapo huyo. Sawa, hamna shida. Lakini ngoja mwache kwanza Kea, kwa sababu kwa mbiblik Mike, alafu akitoka Kea aje Bogasti. Yaani mimi nilichokuwa nataka nizungumzie ni sawa tu na Mr. Steven hapo. Yaani ukiangalia wana pai wengi, wanasema labda hivyo pai imelistiwa kwenye Stellar nini protocol sijui. Lakini ukiingia kwenye website ukuti kitu chochote. Yaani Stellar hawajatangaza kitu chochote kuhusiana na pai. Haya, ukija kwenye hizo hackathon labda, ukifuatilia hizo sijui Amazon kwenye website hawajatangaza chochote. Yaani zinakuwa tu taarifa ni kama sio sijui za kutunga. Yaani mtu tu anakaa tu akiona kitu online anabeba kama point. Lakini ukifuatilia uhalisia, kwa mimi naona yani kama tunapigwa. Yaani hamna ile uhalisia wa kitu kinachosemwa na pioneer wengi na uhalisia wa pai. Nilikuwa mchango. Okay, mimi ninaomba nizungumze. Kitu hapa cha kwanza kuhusiana na huyu mjumbe aliyosema kwamba anahisi nyuma
ya mradi wa pai kuna watu wakubwa ambao wanao uchochea huu mradi kufanikiwa hadi kufikia hatua hii. Kwa namna ambavyo ilivyo pai, ninaweza kuwa na uhakika wa kwamba hoja yake ina mashiko, ijapokuwa hawezi kuthibitisha ni nani na nani ambaye wako nyuma yake. Lakini pai ukiangalia ni kwamba kama Bitcoin ilishindwa kupata kibali toka mwanzoni inavyoanza tu, na tumeshuhudia mengi, watu wengi wamefungwa, wengi wamekimbia nchi, ni kwa sababu ya namna ambavyo Bitcoin ilikuja kuwatoa watu kimaisha, kitu ambacho it was a dramatical. Sasa pai tangu mwanzo hadi sasa hivi, movement ambayo tumezifanya, ingekuwa enzi za Bitcoin na hisi tu wengi tungeshakuwa central. Yaani tunaitumikia. Nafikiri tunaelewana. Kwa nini pai imeshindwa, haijapata upinzani mkubwa? Hiyo ni kitu cha msingi ya kuzingatia. Kwa nini pai, nchi zote duniani watu wamefanya movement na haijapata upinzani wowote? Na watu wameifanya kwa uhuru kabisa, pengine wakanyima bila hata vibali. Hicho kinaashiria pai ni jambo, ni ajenda kubwa ya dunia, sio ajenda ya mtu mmoja. Ikiwa pai bado haijazinduliwa, tunaona taasisi nyingi ziko hapo. Napenda kuzungumza kwa kiongozi Yusufu, amezungumza kwamba anahisi ni taarifa za kugushigushi tu za watu ambao wanazitengeneza. Swala sio kutengeneza, kwa sababu kila kitu kwenye blockchain kipo wazi. Ukiingia kwenye blockchain ya pai, itakuonesha kila kitu. Itakuonesha taasisi zote kubwa duniani, itakuonesha nchi, fedha za nchi zilizokuwa interacted. It's like last week mmeshuhudia benki mbalimbali zimeshakuwa connected za dunia. Lakini pia wamefanya testing, wamefanya majaribio ya miamala ya fedha ya sarafu mama za nchi husika. Fedha kama yuan imefanywa majaribio. Fedha kama ya kutoka Misri, fedha kutoka Singapore, fedha kutoka euro, I mean euro, USA na fedha mbalimbali. Ukisema kwamba nisika vile ni watu tu wanaongeongea, ina maana bado hujafuatilia, yani bado hujaiva kwenye pai au hujakubali kuisoma pai. Unahisi kila kinachozungumzwa kimetungwa. Sasa kinatungwaje kitu ambacho kinaimbwa dunia nzima? Unakubalije kuona kwamba kuna uongo unaoendelea hapo wakati dunia nzima imezizima inasubiri ujio wa jambo moja? Nafikiri kuna taarifa imetoka juzi, kuna gazeti la Forbes, nafikiri bwana Kasonzo utanisaidia hilo, limesema kwamba pai ni is a leading cryptocurrency right now. Inaonekana ni sarafu inayoongoza kwa nguvu, kwa uvumi wake ni mkubwa kabla haujafika. Sasa kama ingekuwa ni mtu tu binafsi ameshikilia huu mradi as a Nicholas peke yake, isingekuwa na nguvu ya kiasi hichi, ndugu zangu. Kwa hiyo naweza kuchangia, ijapokuwa sitaweza kukuambia kwamba nani na nani, na nikisema hivyo nitaonekana ni muongo, kwa sababu hizo ni just a rumors kwamba pengine kuna Trump, kuna nani, kuna Elon Musk, lakini haya ni maneno tu ya watu wanavogesi kulingana. Lakini mimi ninachozungumza ni situation kwa ujumla, the conditions jinsi ilivyo kutoka mwanzo hadi sasa hivi inaonyesha wazi pai sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Asanteni sana. Na mimi na swali kidogo abugasti hapo kwako kabla sijaona mchangiaji mwingine. Umesema kwamba umetaja mataifa hapo, umetaja sarafu, umetaja nini? Sarafu ya Pesa. Yuan. No, yuan. Yuan ambayo ni ya is a Chinese actually. Ndio. Imefanyaje na pai? Last week kabla ya ujio wa pai day 2, pai core team wamefanya majaribio ya miamala, kwa sababu wiki mbili nyuma walikuwa wanafanya connections, wanafanya integrations na mabanki.
na pia hata Tanzania iko pale tayari. Eh? Tanzania iko na hiyo nani ipo. Sasa wamefanya majaribio ya miamala kutesti mitambo, kwa maana kwamba mtu ana uwezo wa kutransact pai kutoka kwenye pai yaamini akapata kashi kwa pesa ya nchi husika. Sasa walifanya majaribio ya fedha za nchi mbalimbali ikiwepo China, Singapore, nchi ya Ulaya, Euro, USA ambaye ni US dollar, lakini pia na nchi na fedha ya Misri. Nchi ya Afrika huku ni Misri, na yenyewe imefanyiwa majaribio. Kwa hiyo nafikiri hapo tumeelewana. Na hiyo sio swala tu la kuzungumza. Hiyo taarifa waliitoa kwa timu wenyewe kwamba wame au mataifa uliyotaja wame nani? Labda nikwambie kiongozi wangu. Sio kila kitu kinachofanywa kwa timu watakwambia wao wanafanya nini. Kwa timu they are working under secret silent movement. Lakini vitu vinajionyesha ndani ya blockchain, huko ndiko karakana ya pai iliko. Kwa hiyo shughuli nyingi zinazoendelea mle, wadukuzi ama wataalamu wa ufuatiliaji wanajua nini kinachoendelea, na taarifa inaonyesha kabisa hili limetokea lini na ni saa ngapi. Ushenipata? Kwa hiyo sio kila kitu ambacho kinafanyika pai kwa timu watakuja dhani na wanakuambia leo tumeintegrate na pai. Hapo ndo kosa mnalolifanya baadhi ya viongozi au na wafuatiliaji wa huu mradi, wanatamani kusikia kwa timu wanasema GCV ni hiyo hapo. Sio sasa, wakati wake utafika. Lakini swala kwamba tuna integrate na kitu fulani hawezi kukuambia, ila mtashuhudia tu kwenye data mkiingia kwenye blockchain, everything is open. Sasa Abogasti, Abogasti unasema una kitu kimoja hapo kwa Abogasti. Mwaigaga samani kidogo kaka, utanani utachokwin wewe hapo. Mimi ningependa sana kama mtu anatoa taarifa fulani kuhusu pai, hiyo taarifa hiyo imetolewa na core team. Kwa mfano ukisema core team kuna mambo wanayafanya kwa secret, manake kama wanayafanya kwa siri, hata wewe pia kwa sababu wewe sio sehemu ya core team, naamini pia utakuwa pia huyajui kwa sababu ni siri. Sawa, lakini kama wewe umeweza kuyajua na umesema siju kuna hackers wana umetumia neno wadukuzi, wanadukua kwenye blockchain, sijaelewa mdukuzi gani. Labda nimetumia msamiati sio mzuri. Nimesema wafuatiliaji. Nikaja kukurekebisha. Okay. Mwaigaga endelea bwana, endelea. Abogasti unaweza kuzima mic kwanza alafu baadaye utaweka kama unaweza. Abogasti hapo. Kuna kitu nilikuwa namsikiliza Abogasti hapo. Unapaki kitu nilikuwa nifuatilia na niko under blockchain, wanatengeneza blockchain ya kwao. Ninayo tangu mwaka jana mwezi wa 12. Na yenyewe kuna kitu wanakiandaa hivi. Sasa ilifika hatua wakati wakiwa na build ile blockchain yao, likaonekana kuna watu wanataka kuanza kuchopi ni zile coding zao wakati wakiwa naitengeneza hiyo project. Sasa walichoanza kukifanya, ikabidi waanze kudelay. Baada ya kuona kuna wajomba hapa, kuna vitu wanataka waanze kukopi. Mwisho wa siku mtu akianza kukopi, maana anatengeneza kitu kama kile kile copy, anaanza kutengeneza copy kama ya kile ulichonacho. Kwa hiyo hata hii miradi mimi ninachoona namna ambavyo wanaitengeneza, lazima wawe makini, hasa wale wazee wa shitcoin wanaweza kutengeneza shitcoin copy ya project husika, na kuna watu wapo kwa ajili ya kutaka kuharibu. Yaani hujafika mwishoni hujamaliza. Kuna watu walishaharibu kila kitu ya kabla ya wewe hujakipeleka public, yaani hujakipeleka live. So kuna vitu kama hivyo you have to understand. Yeah. Nataka nichangie tu hicho kitu. Na hicho ndicho ambacho kinaipelekea core team kuto kuweka hadharani kila kitu kwa wao kutamka wao. Kwamba tuko hapa tunafanya hivi, hapana. Mambo yao yanakwenda na vitu vinaonekana kwamba kazi inafanyika. Asante. Asante. Nimeona Pycoin nimeona umerudi. Nani Kea nimeona umeblink mic. Pycoin TZ naona umeanza kuuliza. Nilikuwa namuuliza yani hizo wanazosema kwenye blockchain, mimi nashindwa kuelewa. Yeye anaonaje muamala, yani akiingia kwenye blockchain anajuaje kwamba huo muamala umefanywa labda na hizo benki? Kwa sababu tunajua kwenye blockchain una search kwa kutumia ni transaction, labda ID
Sasa kwa sababu sasa hivi tupo kwenye ni testnet na ukiingia hapa unakuta miamala ni mingi. Sasa ukisema eti sijui benki fulani walikuwa wana test mara coin sijui yuan sijui ni nini. Sasa hizo zinaonekana wapi? Ndio maana tunasema taarifa zinazotolewa hazina uhakika. Ndio hilo tu nataka kuniongelea. Na kama hajasema kitu Abogasti, kuna kitu kingine hapo kwamba hiyo nani? Hiyo option, kwa sababu kwa mimi ninavyofahamu cryptocurrency tunapofanya exchange ya sarafu moja dhidi ya nyingine yani ni crypto kwa crypto. Sasa ametaja sarafu za mataifa ambazo ni fiat zimekuwa converted na pai. Yani ameni nimejiuliza sana, maana hizi sarafu za kawaida za mataifa zinaweka under blockchain ya pai how? Yani nimejaribu kufikiria hiyo execution imefanyikaje. Anyway, maswali ni mengi sana. Otherwise kama yeye kwa koi yuko hapa Bugasa anaweza katuambia kwamba kwa mfano mimi nikichukua shilingi ya Tanzania sasa hivi. Sawa, sasa naiingiza kama nini? Naiingiza kama kwa wewe umesema yuan hapo. Umetaja mataifa mengi, mimi nimeshika hiyo moja ya angalau yuan. Kwamba mfano hela ya Tanzania tuongelee kwa perspective ambayo hata mtu mwingine ambaye haelewi anaweza katuelewa hapa naye tusikiliza sasa hivi. Chukulia hela ya Tanzania inaingia kwenye blockchain, inabadilishwa na pai. Inaingia kama nini? Inaingia kama M-Pesa, inaingia kama Tigo Pesa. Yaani inaingia kipi kinachoingia ambacho kimeenda kuwa converted? Sawa. Alafu yaani sasa nini kimekuwa converted dhidi ya kingine? Na nini kikapatikana? Ikapatikana hela ya Tanzania au ikapatikana pai? Yaani waliconvert vipi? Hiyo conversion ilifanyikaje? I mean hiyo exchange ilifanyikaje? Kama utatupa maelezo ya kina na sisi tuelewe, nitakushukuru sana Bogasti. Kwa hayo mataifa ambayo umetutajia. Mie ningeomba nikuulize kitu kimoja hapo Stephen. Samahani lakini nimeingilia kitu cha Bogasti, maana ulimuuliza Bogasti. Hamna shida kaka, karibu. Hamna shida. Mfano mdogo, wewe hapo sasa hivi una milioni mbili. Una milioni mbili Tanzania shillings, si ndio? Unataka umiliki BNB. Je, unafanyaje ili uimiliki hiyo BNB? Swali dogo tu. Na je, hiyo milioni mbili Tanzania shillings, si ndio? Ni tunasema ni crypto hiyo au ni hela ya Kitanzania? Na je, haiwezekani kuwa na milioni mbili ya Kitanzania ukanunua BNB? Yes, swali zuri sana jamaa. Swali zuri sana. Manake kwamba mimi na milioni mbili ya Tanzania. Either itakuwepo CRDB, itakuwepo ama iko benki ama ipo kwenye MNO, mobile network operators kama hizo Vodacom, ambayo ni M-Pesa, Airtel Money na kadhalika. So, kachofanya kama sasa hivi na labda naenda Binance ili nikapate BNB. Nitakwenda kwenye peer to peer ambapo nikifika nitanunua USDT ambayo ndio stable coin USDT, ambayo nikishanunua sasa ndio nimeshaingia kwenye wanda wa crypto. Then after naweza nikaconvert USDT nipate nini? Nipate BNB. Hiyo option naweza nikapata. Sorry for interruption. Jamani, kipindi kitaisha saa 5 kamili. Kwa hapa tutambue kwamba tuna dakika 20 zilizobaki. Yeah, unaweza kaendelea rumu. Ninaomba mimi nipe mlo wangu nimalizie jamani. Haya, malizia. Sasa jitahidi kaka, utumie dakika angalau 5 kumalizia ku wind up. Pi coin. Maana hizi dakika 20 ndo tuzitumie na watu wengine. By the way, ulikuwa umeshatumia muda mwingi. Kama kuna wadau wengine wanaoja pia na wanyoweze kuchangia. Nishatumia muda mwingi sana, ni kweli. Nilikuwa nishatumia muda mwingi, naomba ni wind up. Naomba nimalizie pale nilipokuwa nikizungumza kuhusiana na elimu baada ya kuwa nimetoka kwenye historia. Elimu inatupa kwanza, kitu cha kwanza inatupa Bitcoin, blockchain na kuanza kuelewa fedha za kidijitali. Na hii elimu ndo ambayo imepelekea hapa Mr. Lumoa anauliza swali. Ni kwa namna gani unaweza kufanya pai kwenda kwenye yuan na yuan ni fiat? Inakuja vipi hapa? Hii ni elimu. Kuna mwamba hapa amemuuliza swali tu kidogo tu, akasema naomba
uniambie ukiwa na milioni mbili, je, huwezi kuipeleka kwenye BNB unafanyaje? Mwamba Lumola amejibu, lakini ninaomba Lumola ukishatoka hapa uende Stellar Wallet sasa hivi. Ukiingia Stellar Wallet unataka kununua ile token ya Stellar inaitwa Lumi. Yes, nafikiri ukitaka kununua ile una pesa yako ipo kwenye Tigo Pesa, inatoka yenyewe kwenye Tigo Pesa bila kuhitaji ule mchakato ambao tunaufanya kule Binance. Anza kuangalia hizi tofauti jinsi zilivyo. Binance unaenda P2P, unatafuta, unaona bei, unamtafuta wakala, unaingia, unatengeneza muamara, unatoka, unatoka nje, unaingia kwenye simu yako, pesa yako unamtumia wakala kupitia ile lipa namba aliyoweka kule. Akishafanya hivyo ndipo unapata zile token. Brother, this is education. Na hapa ndipo tunapopishana. Sasa katika mazingira haya, wenye elimu ya blockchain na cryptocurrency kupitia Bitcoin, ni lazima tupishane. Lazima tupishane. Baada ya kupishana kwenye hili, nasimama mimi kwenye kuhitimisha kwa kusema GCV iliyopo sasa hivi ndio ambayo imeshinda, na ile pale haina mpinzani kwa sababu tayari wameshaeleza kwamba wanaenda kuifix ile transaction fee. Kwa kumalizia sasa, natoka kwenye elimu ninakuja kwenye imani. Ukatae ukubali, everything we do under the sun, without faith you are going to fail. Mambo yote tunayoyafanya, weka imani. Ukishaweka imani, kuna nguvu inakusukuma kufanya kitu. Dunia hii ina binadamu, na hawa binadamu na nguvu inawasukuma. Mwaka jana mwezi wa saba, mchungaji mmoja yuko hapo Dar es Salaam, nazungumzia imani kama sababu yangu ya tatu. Mchungaji mmoja yuko Dar es Salaam pale, amejiunga na Pai, nimekutana naye pale Posta Tiffany Hotel kwenye kikao cha kwanza Tanzania tunafanya pale Tiffany Hotel tarehe 7 Januari. Tunakutana yule mwamba mwezi wa saba baada ya kuwa tumefahamiana, napigiwa simu na wachungaji wawili. Mmoja mchungaji yupo Kagera, mchungaji mwingine yuko Njombe. Huyo mchungaji yupo hapo Mbezi. Hawa wawili wa Njombe na Kagera hawafahamiani, ila ni marafiki wa huyu mchungaji wa Dar es Salaam. Wa Kagera amepiga simu saa 12, wa Njombe amepiga simu saa 1. Wote wanampa taarifa za njozi, ndoto walioiota kuhusu mchungaji rafiki yao. Wa Kagera anasema, "Pastor, nimeota naona una hela nyingi, unatoa misaada. Umetoa wapi hizi pesa?" Ndoto inaisha saa 10, anampa taarifa saa 12. Mchungaji anamwambia subiri wakati wa Bwana ukifika. Saa 1 anapigiwa simu na mchungaji wa Kagera wa Njombe. Wa Njombe anasema, "Mchungaji, nimeota naona unatoa misaada. Mchungaji, nimeota naona una pesa nyingi. Mchungaji, unajenga makanisa. Where have you got all this money? Mbona hatushirikishani?" Sasa hii ni imani, ndoto huwezi ukaipuuza tu. Yule mchungaji akanipigia simu, "Brother, nimeambiwa 1, 2, 3 nikamwambia washirikishe fursa ya Pai hao watu." Ikaisha hapo. Ilivyoisha hapo, mama mmoja yuko mkoa wa Mwanza, ana mtoto mmoja amemaliza masters. Yule kijana hajapata kazi toka 2018. Yule kijana amejiingiza kwenye blockchain. Baada ya kuingiza kwenye blockchain, akapata kazi moja pale Serengeti kwenye kampuni moja hivi ya Gumet. Amefanya pale kazi kwa mkataba wa miezi kama 12 hivi. Wakati anapata mshahara, akawa na watumia wazazi wake pale Mwanza. Alafu huyo mwamba naye sasa alikuwa ameshaoa nje ya utaratibu, akawa anagawa anachokipata kwa baba, anagawa kingine kwa mke wake na familia. Baba yake mzazi akawa analalamika, "Nimekusomesha kwa tabu, umefika huku alafu mimi unanipa kiichi, imekuwa ni changamoto." Yule mwamba ile kazi akafukuzwa hata kabla hajamaliza ule mkataba. Sasa mwaka huu Mungu ana natumia, nasema ni imani, Mungu anamuagiza mzee mmoja kutoka Shinyanga ambaye hawajuani, anamwambia, "Nenda katika wilaya ya Magu, kuna kijiji fulani, huko kuna mzee fulani kwa jina hili, naomba ufike hapo, mwambie aachilie, kuna amemshikilia kijana wake ameshindwa kufanikiwa, naomba umwambie atubu."
yule mzee anamtafuta, yule mzee anafika pale. Baada ya kumweleza ule ujumbe, anamwambia Mungu ameniambia hivi, umemwekea kinyongo mwanao, amesoma, amekosa kazi, hajafanikiwa mpaka sasa. Mungu anasema umsamehe na wewe utubu, kwa sababu Mungu ameruhusu huyu awe mlango wa baraka kwenye familia na kwenye ukoo wako. Na halafu huyu mzee anamalizia ujumbe wake, anasema hivi, ili uamini ni Mungu amesema, mwezi wa 12 hautafika. Mwezi wa 12 hautaisha. Hitimisho hili nalimaliza hivi. Kama hawamini imani, utapuuza hii, ubaki na zile sababu mbili nilizozitaja. Yule mwamba ananipigia simu na niambia, brother, nimepigiwa simu kaka, na kaka, mama angu mzazi. Ananiambia haya. Kaka, umezidisha dakika mbili mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama unaweza kutaidi umalizie. Ili na wengine waweze kupata. Nashukuru. Anasema kwamba nimepigiwa simu na mama ameniambia haya. Na sikuwa najua kwamba kumbe nimetengwa. Kuna nafasi imetokea mwezi wa 12 mwaka jana. Kwa mtoto wetu wa familia natakiwa aende South Africa. Walinitema mimi wakachukua mdogo wangu wa 9 kwa sababu tu mimi nilipopata kazi nilikuwa si contribute, sitoe kile wanachokitaka. Sasa Mungu amesema kwamba mimi ndo mlango wa familia. Lakini kwenye familia yetu hakuna hata waziri, hakuna diwani, hakuna mbunge. Mtu mkubwa kwenye familia yetu ni mwalimu. Je, huu mlango wa baraka ni upi? Mimi pekee ndo ninayemiliki pai. Pai moja ni $300,000. Pai moja ni $821,000. Ninaamini hichi kitu ndo kinaleta, nachoenda kuleta ukombozi. Mzee, naomba niishie hapo, hoja zangu ni hizo, GCV iko pale pale. Ngozi, simu yangu ilistaki, nilitoka nje. Ilistart. Naomba nikujibu lile swali la kwamba inawezekanaje pai kubadilika kuwa hela? Ikiwa kama pai ni sarafu ya mtandao. Kuna vitu viwili vikubwa ambavyo pai imetumia. Kitu cha kwanza, sekunde. Lumola, kuna mtu amenitafuta hapa inbox. Kuna anadhani amekutumia inbox. Kuna message amekutumia. Naona hujaenda huko. Kuna swala okay, za kidogo. Endelea master. Abogasti. Pai ime undergo, na ndio maana tumesema pai sio sarafu ya kawaida, sio sarafu kama Bitcoin ilivyo kuwa iende peer to peer ama iende kwenye exchange iweze kubadilishwa kwenda sarafu nyingine kama kutoka BNB kwenda nyingine. Lakini hii iko tofauti kivipi? Nakuja na point ya kwanza. Pai wame apply teknolojia inayoitwa ama mfumo unaoitwa ICO 2022 ama 2022. Hii tunaita ni International Standard Organizations, ni mfumo ama ni teknolojia au mfumo unao qualify sarafu. Unao qualify sarafu fulani zilizokizi vigezo hivi kuweza kuinteract na fedha za kawaida. Ukisoma utapata taarifa za hiki tunaitwa ICO, lakini pia hii ICO ni version mpya ya Swift. Ni version ya juu sana ya Swift. Nafikiri mifumo ya kibenki imetumia Swift kwa miaka mingi, kwa maana kwamba ni cross border transaction, kwa maana mtu ambapo yuko Uganda ama Tanzania ana uwezo kutuma pesa kwenda nchi zingine kwa kutumia hii teknolojia ambayo iliyounganishwa kwenye mifumo ya kibenki. Sasa hii ICO ukisoma, naomba leo nikupe hiyo assignment mkuu, leo kalale Google leo. Kaisome ICO 2022. Kalale Google sio. Akalale Google leo. Elimu haina mwisho. Utapata kuona kwamba hii ICO inaeleza wazi kwamba yani sarafu zitakazokizi, cha kwanza kabisa ni stable coin. Stable coin ndo ambazo wanazihitaji, stable coin, ili ziweze kuinteract na real world money. Ushanipata? Kwa hiyo pai ni miongoni mwa sarafu hiyo, na tayari imesha apply mifumo hiyo. Kwa mantiki hiyo, pai ina mazungumzo ya moja kwa moja kati yake na tunasema
any financial institutions. Lakini pia hii Stellar yenyewe blockchain ina imeipa uwezo Pi ku drive ama kuweza pia kufanya mawasiliano na fedha zingine kadhalika na hata pia speedy. Sasa Stellar imesaidia speedy ya Pi kuwa kubwa. Speedy ya Pi nyinyi wenyewe mnajua kwamba inakwenda miamala 70,000 kwa sekunde moja hadi tatu. Sekunde moja hadi tatu. Kitu ambacho haiwezekani kwenye sarafu zingine. Speed ya Pi ni speed ya mboni ya jicho unavofumba na kufumbua. Ndio speed ya Pi. Kitu ambacho kwenye Bitcoin na zingine haziwezi kufikia upeo huu. Kwa hiyo mantiki ni kwamba kuna teknolojia mbili ambazo ziko ndani ya Pi ambazo ndo zinaifanya Pi kuwa na uwezo wa kuwasiliana na mifumo mingine ya kifedha ulimwenguni. Kwa hiyo ni ICO 2022 na hiyo Stellar blockchain. Asante sana. Ya asante. Kuna asante ya Bogasti. Kuna Mwaigaga jamani, kuna alitaka kuongea, ulimkatisha Lumola. Ana ili angeongea kidogo, nazo hizi dakika nazo zinakimbia zinaisha. Nilizungumza. Labda tu kuna kitu ambacho nataka niulize hapo. Sijui kama kitakuwa kiko sawa na mada. Ndani niulize ile group ile. Nipo siku nyingi na sasa sijaelewa lengo lake kuu. Naona tu hapo BCV hapo. Na okay. Hiyo ni kirefu, BCV ni kirefu cha nanili blockchain and cryptocurrency ventures. Sawa. Ndio okay. Hata hivi kwanza ukiangalia kwenye nini hiyo profile picture imejieleza mbona hapo chini. Imeandikwa blockchain and cryptocurrency. Sawa. Kondoki, ndo kifupi, maana watu wengine watafikia wanasema ni GCV, ni BCV, yani blockchain and cryptocurrency. Maana yake hapa ndo maana hata hii Pi tuna include. Umeona? Kwa sababu kila kitu kinachohusu blockchain tunakiingiza hapa. Ndo maana yake, sawa. Okay, okay. Yeah. Nani, Frankie? Hey, Lumola. Ya nataka niulize Bogasti anasema kwamba kwenye nani blockchain ya Pi kwa sekunde 3 inafanyika miamala 70,000. Naweza pata wapi hiyo nani au kama nimemmsikia vibaya aseme. Naweza kupata hiyo nani inaonyesha huyo. Hii tufupishe mada hiyo, haiwezi kawa kwa sababu hiyo ni miamala ambayo ni michache sana 70,000. Kulingana na nini jinsi walivyoitengeneza nini Pi network, maana iko kwenye muundo wa full web 3, sawa. Kwa hiyo haitaweza kufanya hicho, labda atakuwa tu amenanili kidogo, lakini hiyo sio hiyo kwa sababu hata Bitcoin yenyewe saizi iko imeboreshwa. Kuna kitu kinachoitwa nini Bitcoin Lightning Network, nayo Bitcoin nayo imeshaboreshwa, kwa hiyo nayo ina uwezo tunaita scalability. Hicho kitu kinaitwa scalable, sawa, kwa maana kwamba ni ule uwezo wa miamala kufanyika mingi per second. Kwa hiyo hiyo haiwezi kawa 70,000. Kwa hiyo kuna nanili tu labda atakuwa amejichanganya kidogo, lakini haiwezi kawa 70,000. Miamala 70,000 kwa sekunde ni midogo sana. Yes, nina hoja hapo na mimi. Ndio advisor. Sekunde mdo naenda. Ndio, kwa jinsi alivyozungumza bwana Bogasti kuhusu scalability ya Pi, mwenyewe naweza nikampinga kwa kutumia tu coin ya Solana. Solana ina 710,000. Ina 710,000 per second. Sasa anapotuambia kwamba iko more scalable Pi kwa miamala 70,000, hatumuelewi kabisa. Ajenge hoja nyingine. Amna, kwa hapo mimi nimemgundua sio kwamba labda analia, ni ile tu kwamba atakuwa amejichanganya kidogo kuongea, lakini yuko kwenye mfumo ule ule wa kuitetea Pi kwamba iko vizuri na kuna namba fulani ambayo ipo. Sawa, kwa sio kwamba namba ni kubwa, ni ile tu kujichanganya. Yeah, inawezekana pengine labda nilikuwa nimesahau kidogo, lakini namba ni kubwa inayohusisha hizo iamini hiyo scalability ya uwezo wa Pi kufanya transaction. Nafikiri wengi ambao mmefanya barter trade mmeshuhudia speed yake. Uwezo kufananisha na Bitcoin jamani. Tuseme tu ukweli, au sarafu nyingine yoyote, au hata hiyo USDT yenyewe haina speed kama Pi. Ukweli ndio ni huo.
Yeah, perfect. Hello? Nasikika? Yeah, hello? Nakusikia. Nasikika vizuri sana. Yeah, tufanye closing remark ya dakika mbili mbili basi. Closing remark, tufanye ya dakika mbili mbili. Unazo kaanza hapo gasti hapo. Binafsi, mimi naweza kusema kwamba hii darasa ni malumbano ya hoja na yanatusaidia sana kuweza kujengana kwa sababu mimi najua taarifa hii, mwingine anajua ile. Katika hili tunaweza tukatengeneza awareness nyingine juu ya blockchain, kwa sababu debate ya blockchain ni lazima iwepo kwa sababu hii ni teknolojia mpya kwetu sisi sote. Na sisi sote tumefanya kama assimilation, tumeassimilate. Sio kwamba sisi ndio waanzilishi, na kila siku innovations zinazidi kuwa kubwa duniani. Kuna mtu anaweza kuwa anakataa kwamba hakuna sarafu nyingine zaidi ya Bitcoin, lakini tayari kuna Solana, kuna BNB, kuna Ethereum ambayo inafanya vizuri pia. Kwa hiyo kumbe kukaa na kuwa legit ya kuamini kwamba it's nothing like this, hii pia inaweza ikatukosesha fursa mbalimbali. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba ninashukuru sana bwana kiongozi Stefan na lina viongozi wengine kwa darasa hili, hasa kiongozi Kasonzo, kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Unafanya kazi iliyo kubwa hapa, unaisaidia jamii ya Watanzania wanaojua cryptocurrency. Yamkini kuna wale ambao ni malegendary kwenye crypto zingine kama Bitcoin na kadhalika, kwa muda mwingi pengine hakupata fursa ya kuielewa pai, lakini kwa maelezo yetu mbali na kwamba tulikuwa kama kwenye debate, lakini tayari imeweza kuwajenga na kuwapa kitu kingine kipya katika fikra zao na kwenye uelewa wao. Mimi nashukuru sana kwa kunipatia hii nafasi. Niwatakie tu majukumu mema na usiku mwema. Asante. Yeah, shukrani sana kiongozi. Shukrani. Ila mimi mbona kama nimeona kwenye pai ile TPS ni kama ni F70 kama alivyoongea jamaa hapo, F70 per second. Nadhani sijajua hiyo nyingine ambayo mnaisemea inaonekana wapi, kwa sababu nimeangalia hata hawa Hacker News wamesema hiyo ni F70 TPS. Nashukuru sana. Okay, kama ni hiyo kuthibitisha hilo. Kama ni hiyo basi bado haijakamilika kama umeiona hiyo. Lakini nadhani hata huyo atakuwa ameongea bado hajainalii kama itakuwa ndio hiyo nini. Hiyo speed yake. Sidhani kama inaweza kawa hiyo. Bado kuna speed yake na utakiwa. Bado itakuwa na amekosea. Sawa. Maana kuna sarafu zingine ziko zaidi ya hicho kitu. Yaani ni ziko na speed kubwa sana. Yeah, okay? Hello. Lumola. Na mimi ningependa niseme kitu kimoja hapo. Kwa wana blockchain wote Tanzania, tusikalili, tusiwe kama wale ambao tunasoma, ambao tunasema wasomi wetu wa Kitanzania kwamba ukisha kalili kwamba wewe ulichokisoma kile zamani mwaka 50 kweusi basi ndio iko iko. Hapana, dunia inabadilika. Kwa hiyo hata kwenye blockchain tusije tukakalili, yani tusije tukawa kama wasomi wa Kitanzania. Iko hivi, hawa wenzetu wazungu wameanzisha hii mifumo, sawa, na kila siku wao wanasoma, wanaleta vitu vipya. Mfano mdogo ukiangalia tu, sawa, wao zamani mtu wa mwaka 50 kweusi tunasemea, ukija ukimwambia kwamba sasa hivi watu wana uwezo kuangalia mpira kupitia simu ya mkononi, anaweza kukataa, sawa, kwa sababu wao walijua kwamba mpira wa miguu unaangaliwa kupitia nini? TV, si ndio? Lakini leo hii watu wanaangalia mpira wa miguu wanaangalia kupitia simu ya mkononi. Kwa hiyo hata hizi masuala ya blockchain yako hivyo hivyo. Mwanzoni watu hizi coin zilikuwa zinachimbwa kwa kutumia kompyuta maalum, si ndio, kama hivyo ilivyokuwa Bitcoin. Lakini leo hii watu wanachimba kupitia simu. Sasa unakataaje kwamba kuna mabadiliko ya kiblockchain? Kwa hiyo tusikalili,
tuwe tunasoma leo, yani kila siku tuwe tunasoma ili tujue kwamba dunia inabadilika. Sio, inaeleweka eh? Kwa hiyo mimi niishie tu kusema hapo, tusikalili, tuendelee kujifunza kila siku. Blockchain imeanza Hello. Hello. Nadhani inatosha hapo. Ujumbe ni huo tu kwamba tusikalili, tusiwe kama wale wasomi wa kizamani. Basi. Yeah, uko sahihi. Basi na mimi nimealizie zeni kabla mwenyekiti hajafunga, kuna ujumbe tu wa kuongezea kidogo. Ndio. Unasikia Frankie? Nia, kuna Denison alitaka kusema kinimi. Denison, kinimi. Nilitaka kusema hivi, kwa sababu mada yetu kubwa leo ilikuwa ni GCV 314-159. Kwa maoni yangu mimi ni kwamba ukisoma ile white paper, mwanzoni kabisa wanakuambia Pi is a digital currency developed by the day-to-day people. Hii inamaanisha nini? Kwamba sisi ndio tunaendesha mambo. Na kuendesha mambo kwetu kumekaaje? Mimi nimeijua Pai kwa kuchelewa, lakini cryptocurrency nilijua kabla ya Pai. Japo labda connection na mazingira ni mchesha kuipata Pai, lakini wanaoeleza historia au ninyi mliotangulia mtakuwa mashahidi kwamba kipindi cha awali mlikuwa mnachimba tu pasina kujua bei ya Pai ni shingapi. Lakini baadaye ilipofika miaka kadhaa mlipewa muda wa kujadili bei. Na inasemekana Afrika, nchi ya Nigeria ilipendekeza Pai moja iwe na thamani ya dola 1030. Wachina wakapendekeza, Wamarekani wakapendekeza, lakini baadaye mkapiga kura. Na ikawa inapitishwa kwa sababu gani? Lakini sababu kubwa ya Wachina ndio ilionekana ina uzito, na Pai ikawa dola 314,159. Lakini pia kwani kanuni ya Pai ni ipi? Kanuni ya Pai ni 22 kugawa kwa 7, ambayo ni 300, ni 3.14. Huko ni kwenye mambo ya mahesabu. Jambo la mwisho ni kwamba Pai itakuwa 314,159 dola za Kimarekani. Kwa nini? Kwa sababu sisi kama jamii ndiyo bei ambayo tumeitumia kufanya barter trade kwenye nafikiri nchi zote. Asante, hayo ni maoni yangu. Ya, shukrani sana, shukrani. Lumola utamalizia, mimi nipende tu kushukuru. Lumola nadhani utamalizia mwishoni. Jamani, mimi nipende kushukuru kwa nyote ambao mmeweza kuhudhuria kipindi chetu cha leo. Kilikuwa ni kipindi ambacho kimetengenezwa kwa lengo la kujifunza. Pia naweza kusema kwamba jamani, kikitokea kitu chochote kwenye teknolojia mpya, ukiona unapata ukinzani fulani, usipende sana kuliati. Tengeneza mazingira fulani ya kumwelekeza mtu. Hiyo kidogo itatuletea mazingira fulani ya kuwa na umoja mzuri. Sawa? Sio kwamba kila mtu anayekuattack alafu naye unamrudishia vile vile alivyokuattack. Jitahidi sana kuwa humble. Tuwe humble na lengo kubwa ni kujifunza. Kwa mfano sasa hivi kuna kitu kikubwa sana tumejifunza. Abogasti amejibu vizuri, kuna nani yule Pi Network ameongea vizuri, akina Yusuf siji, wote wameongea vizuri. Kama mfano sasa hata sasa hivi huyu mtu alikuwa anamalizia kuongea Denison siji kinimi na hivyo hivyo. Kwa hiyo hii michango ambayo inatolewa kwa namna moja ama nyingine katika mazingira kama haya huwa ni mizuri zaidi. Ni michango ya kujengana. Kwa na hiki tena kinatengeneza umoja na urafiki zaidi. Kwa unapoona attack usisubutu hata kidogo kufanyaje? Kwanza naye kurudishia ile attack. Jenga, tengeneza mazingira ya kujenga hoja na kuitetea kwamba hiki kitu kinavyopingwa kwa mtazamo hasi. Sasa wewe tengeneza mazingira kama ya kukijibu inavyotakiwa, kama wenzetu walivyojibu inavyotakiwa hapa. Kwa hiyo nishukuru tu kwa nyote ambao mmeweza kuhudhuria, lakini kuna kitu tumejifunza hapa ambacho hata kikitokea tunaulizwa na watu wengine, basi tuna uwezo wa kukijibu inavyotakiwa. Basi naishia mimi hapo, ni kukaribisha Lumola ndo unaweza kuhitimisha kipindi. Asante.
Asante Frank, nashukuru. Sitakuwa na mengi sana, lakini tu niwashukuru sana wazungumzaji wakuu wengine kwa namna ambavyo wamechangia. Ila nipende kutoa mwito kwamba ni vizuri sana taarifa ambazo tunashare kwenye magrupu ambayo watu wamejiunga, watu wanaochimba pai, ziwe ni taarifa zinazotoka core team, zisiwe taarifa tu zinatoka from nowhere alafu tunashare. Nafikiri mimi haitokuwa sawa. Core team wamekuwa na activities nyingi tokea mwaka 2019, na kila kitu ambacho wanakifanya ambacho kimefikia point ambayo tunatakiwa tujue, wao wanatoa taarifa. Kwa hiyo tunapenda sana kama kwenye magrupu mtu anapotoa taarifa ambazo azitoki core team, nafikiri huyo mtu kwenye magrupu yote, huyo mtu nafikiri aweze kuwajibishwa kwa namna yoyote ile. Tupate taarifa kutoka core team, otherwise mtu awe anatoa maoni yake binafsi na ijulikane ni maoni yake binafsi, lakini sio anakuwa anafeed watu taarifa ambazo hawezi hata kuthibitisha kazitoa wapi. Hilo la kwanza. La pili, lengo la hapa lilikuwa ni kujifunza maswali na nini. Tumekuwa na pande mbili, mimi ambaye siamini hiyo GCV kama itafikiwa, na ambao wanaamini na wametoa sababu zao. By the way, na sisi tulikuwa tuna maswali yetu, katokea na jamaa wangu Kea na wengine ambao pengine wakutaka kuuliza, lakini wana maswali yao pia, na wenyewe walikuwa pengine tulikuwa tumeuliza kwa niaba yao wakawa wameridhika. So kingine, kuna maneno ambayo hayakuwa mazuri sana kwamba watu wasikariri na nini, no. Kama angekusudia falsafa ya ku learn to unlearn, angesema direct kwamba hiyo kitu inafahamika hata kwenye professionalism, kwamba sometimes you have to learn to unlearn, kwamba tunajifunza kufuta ambavyo tulikuwa tumejifunza zamani. Kuna mambo tulikuwa tumeyajua, lakini kuna mambo bora zaidi yamekuja kufanyika baadaye, so tunayasahau yale ya nyuma ambayo kwetu tumefundishwa kabisa kwamba mambo yanafanyika hivi, lakini sasa hivi kuna njia bora zaidi ya kuyafanya hayo mambo kuliko hiyo ambayo ilikuwa ikitumika zamani. Tatoa mfano, unafanya data analysis kwa kutumia Excel, unaingiza maformula na nini, lakini sasa hivi kuna Power Business Intelligence ya Microsoft ambayo unatumia muda kidogo, una execute data nyingi, sawa. Kwa hiyo hapo falsafa kama hiyo nadhani ni sahihi, kwamba watu wajifunze kufuta waliojifunza, lakini sio kuambia watu wasikariri. Nadhani hizo lugha sio nzuri kwenye mijadala kama hii. Na mwisho ni kushukuru Kasonso kwa kutengeneza hii mada. Nafikiri zitakuwa endelevu. Tunaweza kuwa tunapata time, tunakuja hapa, tuna brainstorm, tunapeana issues. Kwa kumalizia kabisa, mi bado nachimba pale. So pamoja na kwamba sikubaliani sioni kama tunaweza kufikia consensus kwenye GCV hii ambayo iko hapa. Samani, kuna simu ilikuwa inaingia. Nasikika nani, Frank? Yeah, unasikika japo muda fulani ulikata, unasikika. Yes. Pamoja na kwamba sikubaliani na hii consensus kwamba inaweza ikaje kafikiwa hii global consensus value ya dola laki tatu, lakini bado nachimba pale. Kwa hiyo si nataka pia watu wengine ambao wameanza kuchimba wote, hata kama ndo umejiunga usitumie reference yangu ukaona usichimbe pai, no please. Na mimi sikuja hapa kuwahamasisha watu wasichimbe pai, isipokuwa nataka tu tufikiri na zaidi tupeane taarifa sahihi, na kama mtu kuna kitu afahamu basi awe afahamu, sio kitu ambacho ukifahamu unakitolea maelezo. Nashukuru, natakiwa mema, asanteni sana.